Vom Paket. Si tu gamin dans cette dire. No, kutoka sahi. Hata kuna kitu nafanya, nataka tu kuje tunimpe maji ya kunywa. Kutoka sahi. Tuset sahi. Ndio leo sahi sahi. Eh. Sawa, alafu nikumsununue. Nasikia amefika hapo hapa gate yani. Sununue kwa kitu basi. Sasa zinda. Ndijenge kwa pesa. Nikimaliza ndakufanyia. Au una kwa jamaa wangu bro. Hivyo. Sasa ni si nataka tu upange pange hapo ndani vizuri, then utoke tuende kwa kukia kwangu acha nichukue. Hapa sasa ndo kwangu. Hapa mimi ndo mimi uishi. Na eh pale sina una cheki na bambio kaza nimekuleta. Ah to viatu sasa. Acha ni kubebe mpaka nda. Eh kwa nyumba unaingia nikiwa nimekuleta. Ah be. Hapa sasa ndo kwangu. Wow, pumzi. Hai zi lakini. Thank you too. Hadi umechoka. Sana. Niambie sasa. Mambo kwanza. Mimi si mwongo. Hapa ni kwangu. Sasa niende. Sasa unaenda na imani yote babe.
Babe, I'm going to go to the house.